Kajati riyazo zinazita nikadana mwezi kuwete. Mm-hmm. Edna kuzine bintu bichuka. Nga wala bensiwe ili mkuchuka. Ega zategeza ako ina tegezo mwe. Tegeza first conference is the formality of the thing. We want to change the formalities of things. So ngalwaje na kuzine tusawe tuga mbaka mkolewe sikula angawe wakula. Kwa kamili legend, ateke la msajia his makiwa mwilozo, nemu music, nemu wa fans. Kasi ina fan wa kamili mwezo wa poli, chochoa aramu. Ne kuata jetu kwenu kuata muyanja ula, kuata kumi, ya taba habili. Kasi kuata chevi, ya odina ya hali. Bia ipaji kuata bilala, kasi kuata mituale tano, milioni bili kunywa. Kasi kia, tabi kuata gana, it's not the same thing. It's not like, ateka miyo wa 31st. Boyle na mumanya, 31st. Nene mpima munga yari kusere na, I cannot stand in Chameleon's way. Pa promoter, bali wa msee kwenye, mpumpali ya. Okay. Na inga woma niti, wawe haona wichwa ya gara mbumutu. Nga they will not deliver it, we wow, they are the right people, they are the perfect people for these things. Mm. But maybe to tamani. But then we cannot learn if we don't tamani. Wapanga hui mtu wa vila na avanti hui. Kena na avenga vanji. Na betu na wapa watono tono. Iyi kwa chibu wa wapa watono tono. Andi ntege zanga mungu wa wabigavi. Mungu ya wabigava. So tu avanji na mungu wa towai na flowe. Wapana atuwe nkani. Kwa wiyomezi kiyi.